Polisi katika kaunti ya Laikipia wamefukua mwili wa mtoto anayedaiwa kuuawa na babake wa kambo kisha kuzikwa kisiri miaka miwili iliyopita. Mabaki ya msichana huyo wa miaka miwili yalipatikana kwenye gunia lililokuwa limezikwa mita chache kutoka nyumbani kwa mshukiwa Hudson Nyamwamba ambaye amekuwa akiishi na mamake mtoto huyo. Kwa mujibu wa mamake marehemu, mumewe ambaye kwa sasa yuko korokoroni, alimuua mwanawe mwaka 2020 baada ya kumpiga kwa kifaa butu kichwani kabla ya kumzika, akidai kuishi kwenye hofu tangu wakati huo. Maiti inatarajiwa kufanyiwa uchunguzi hospitali ya kaunti ya Nyahururu. Aliye mwenyewe aliongea, bibi akaeleta maneno akasema, mimi utanipiga tena mbele ya askari na unipigie nyumbani, nitasema vile uliua mtoto yangu. Kwa hivyo aliposikia hiyo maneno imetokea, it was 25th January 2022, yeye mwenyewe alitoroka hapo hapo mbele ya askari. Kwa hivyo 25th akaenda. Ndio sasa hapo tukajua kuna kitu alifanya. Bibi akaja kutuonyesha mahali alisika ile mtoto. Niko na imani mtoto wangu atakuwa uhai, lakini nitetea haki yake kama mama mzazi. Ni mengi nilipitia, kuchapwa nilichapwa, nisiseme yenye ilitendeka. Lakini imani yenye niko nayo, haki itatendeka na mtoto wangu atafanyiwa justice. Imetustua kama wale wengine ambao ni washikadau walikuwa wamesaidia huyu msichana, na kila mtu amestuka kwa huo mstuko, ingalao tungependa justice ionekane ndio tujue ukweli huko.